Basi bila kupoteza wakati, naomba nimkaribishe kinara wa vijana katika jumuiya yetu ya Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, Bwana President. Na kukaribisha utaje majina yako kisha utueleze mawili matatu. Asante sana my deputy. Kwa majina ni Evanson Gedenji. Kama jinsi mmesikia, tumekuwa na mahubiri hapa Embu. Na kwanza kabisa nitachukua opportunity hii kupongeza kila mtu ambaye amehusika katika mahubiri haya tangu siku ya kwanza hadi ya mwisho. Vijana wote wabarikiwe kwa kujitolea na mali yao na kuja mahali hapa Embu. Tumeweza kuja mahali hapa kama jinsi neno la Bwana linavyosema, linaponyea kama mvua haliwezi kurudi bure. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kwa wakati ufaao Bwana atazidi kuleta matunda na ataweza kuwaita wengi katika nyumba yake. Na leo, siku ya leo, kama jinsi mmeona, kumekuwa na washirika ambao wamependa neno hili na wametoa positive remarks kuhusu neno hili. Na hapa Embu tumeona kwamba watu wa hapa wanaweza kupenda neno la Bwana na wanaweza kumpenda Mungu katika kusikiza neno lake, na tumeshirikiana pamoja. Watu wa Embu wabarikiwe sana. Amen. Sisi kama vijana ningewahisi sana na kuwasisitiza kwamba tuzidi kuhubiri neno la Bwana mahali popote ambapo tutakuwa. Na kwanza kabisa tukumbuke kwamba katika ujana huu wetu tuna nguvu, na tuna nguvu za kufanya mema na mazuri na kumtukuza Bwana katika sifa za midomo yetu. Amen. Katika hii mahubiri ya Embu, it was one of the successful events ya vijana mwaka huu, na tumeweza kushirikiana katika nyimbo na katika talent zote. Kijana yote mwenye talent aweze kutumia talanta yake ili neno la Bwana likaweza kusambaa dunia mzima na tukaweza kupokea yani baraka kutoka kwa Bwana. Na through our minister na our patron ambaye tunampenda, Hezekiah Kuria Karanja, tunajua kazi hii tutazidi kuifanya na tutazidi kushikilia kanisa kwa jambo lolote lile, katika huduma, katika ministry ya preaching, praises na mambo kama hayo. Asanteni sana na muwe na wakati mwema. Asanti sana Bwana President. Huyo ndiye kiongozi wa vijana na ndiye aliyeweza kupanga event hii wakiwa na komiti yake.